Agadi mwabalo wazi. Akade nakono kashituwali nizadiranga nsivya tukume tukutu usi wenyini watuino kumanga tuvida msawa zeno. Mwurajara uzanti nze nyondo yangeje. Nyondo yangeje ntambula na yote kubabate. Nyele zoweke. Museveni ya wakamba. Kandabini nyele wezito. Museveni wa mugamba. Kandabini kunyonde mzeitama. Museveni wa mugamba. Nti umsaidi ya ine nyondo. Ayinasi nze kayigula yampa permission ya kutambula nasi. Enyote kuzitowelida. Na ye ya wakanti haa. Gumumuleke. Ajibatule komu. Njamu panishinga nuku singa kitata. Mzee itamare. Ene mwebale nyumu wale jala ukubira utoku. Mwenyundu ya lakafira mwebale kutambu ya dalanga wetu wakandise. Atari kulimi na hati hati ya mwuserikali.